Moja ya kitu kinachowafanya Wakristo wengi katika kizazi hiki wasipate baraka zao, wasipokee majibu yao kutoka kwa Mungu, wasipate mahitaji yao. Yawezekana kuna maombi wameomba, yawezekana kuna mahitaji wameyapeleka mbele za Bwana, wanasubiri majibu, lakini katikati ya kusubiri majibu wanajikuta watu hawa wanadondoka au wanatoka au wanashindwa tena kuwa na subira ya kuendelea kusubiri majibu yao. Sasa kuna wakati wanaingia kwenye njia ambazo sio sahihi. Lengo ni nini? Lengo wakihitaji kupata majibu au wakihitaji kupata miujiza yao. Sasa wanapoingia kwenye njia ambazo sio sahihi, ndo wanajikuta wanadondoka kabisa. Kumbe kuna wakati tu mdogo angeendelea kusubiria, basi majibu yangetokea. Unajua, tunapoomba kitu tunamuomba Mungu. Mungu hamjibu tu mtu kwa kukurupuka kama mwanadamu ambavyo huwa tunakurupuka. Sasa Mungu yeye huwa ana taratibu zake. Elewa, Mungu ni wa utaratibu. Mungu sio wa kukurupuka tu kwamba anatoka kwenye usingizi umemwomba gari anakupa. Sasa hicho ni kitu ambacho mwanadamu anakihitaji, kwamba anapoomba tu maombi dakika mbili Mungu awe amemjibu. Sasa Mungu anapoendelea kusubiri kumwangalia huyo mtu, kumpima huyo mtu kwamba hili ombi aliloomba, je, ana uwezo wa kulibeba? Sasa wakati huo bado upo kwenye kipimo. Katikati ya kipimo hicho ambacho unapimwa, unajikuta unatoka kabisa kwenye orodha ya kuendelea kusubiri nini? Kusubiri jibu lako. Lakini wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, wakati wa kupokea baraka zako. Unajikuta unapishana na baraka zako kwa kuwahi wewe mwenyewe, alafu baraka unaziacha nyuma. Sasa kwa nini watu wengi, Wakristo wengi hawapokei baraka? Hawapokei baraka kwa sababu ya kutokuwa na neno uvumilivu. Ngoja nikwambie, uvumilivu ukiangalia kwenye kitabu cha Wagalatia 5:22, tunda la Roho ni upendo, sijui pale kuna uvumilivu. Sasa huu uvumilivu, tunapozungumzia uvumilivu, tukiuleta kwenye lugha nyepesi, tunaweza tukasema ni subira. Unasubiri kitu ambacho umekiomba. Kwa lazima uwe mvumilivu, hata kama kitapita muda gani, hata kama kitachukua wakati gani, hata kama kitachukua muda mrefu, lakini kinachohitajika wewe ni kuwa na neno linaloitwa uvumilivu. Sasa huu uvumilivu umewafanya watu kwanza wasiwe nao, alafu pia wanashindwa kuutumia huu uvumilivu. Sasa mtu anapokuwa hana uvumilivu, anajikuta anaingia kwenye njia ambazo sio sahihi. Lakini kama ni mtu ambaye una uvumilivu, basi utaendelea kusubiri kwa kuamini kwamba hiki ambacho nimeomba, naamini Mungu atanijibu. Kwa hiyo utaendelea kuvumilia, utaendelea kuwa na neno uvumilivu, subira. Utaendelea kuwa na subira ili uendelee kuvumilia mpaka wakati wa Mungu atakapo kujibu. Sasa hii imepelekea nini? Imepelekea kwamba Wakristo wengi wa leo hawamwamini Mungu kwamba anajibu, hawaamini kwamba Yesu anajibu, hawaamini kwamba maombi yao yanafika mbinguni. Kweli kuna wakati maombi yako hayafiki mbinguni kulingana na jinsi ambavyo wewe rohoni umejiconnect kiasi gani na Mungu. Kwa usisemi tu kwamba eti maombi yote unayoomba yanafika mbinguni. Hapana, maombi yana mchujo hapa katikati. Kwa hiyo jinsi sasa wewe ambavyo umejiconnect na Mungu wako, maombi yako yakoje? Sasa nazungumza na huyu mtu ambaye yawezekana amejiconnect vizuri sana na Mungu, maombi yake yanafika kule, lakini Mungu anamjibu kwa wakati ambao Mungu yeye anataka amjibu. Sasa unapokuwa unasubiri, ndo hapo unajikuta umetoka kwenye lane. Sasa hii imesababisha Wakristo wengi wasiamini kwamba Mungu anajibu.
wasiamini kwamba maombi yao yanafika, kwa sababu anapoendelea kuvumilia anaona kana kwamba hili ombi, mbona nimeomba, kwa nini Mungu hanijibu wakati nilikuwa ni ombi la kuomba dakika 2, dakika ya 3 nimeshajibiwa. Sasa anajikuta mwisho wa siku anatoka kwenye kusudi la kweli, anaingia kwenye formula ya kusudi ambalo sio la kweli. Kwa nini leo manabii wanajaza? Kwa nini leo makanisa ya hawa mitume yana watu wengi, lakini makanisa ambayo yana roho wa Mungu ndani yake hayana watu wengi? Kwa nini hawa watu wengi wako kule kwenye hivi vitu vinavyoonekana? Ni kwa sababu mwanadamu hana uvumilivu, yuko lazima kwenda sehemu akasubiri kitu ambacho kinaonekana, akiamini ndo upako, ndo baraka. Nishawahi kuzungumza siku moja nikakwambia, hivi ulishawahi ona upako unaonekana? Ushawahi kuona upako wote unaonekana kwamba huu hapa ndo upako, tunaushika kwa mkono? Sasa hiyo ndio imewafanya wanadamu leo wanaingia chamkenge pasipo kujua kwamba wanadidimizwa, na ndio maana Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Na pale watu wao mnapasoma mnapakosea, hapajaandikwa watu wangu wanaangamia. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Kwa kukosa maarifa. Manake huyu mtu anaitwa njoo chukue hiki, anaenda, manake hapo anapelekwa pasipo kuelewa, kwa kukosa maarifa anajikuta anaingia kwenye mfumo ambao haupo sahihi. Mwisho wa siku anaacha kusudi la Mungu, anaenda kwenye mfumo ambao haupo sawa. Sasa hii imesababisha leo watu wengi wasiamini Mungu, na walio wengi wasiombe, yani wasipige magoti wakalia mbele za Mungu wakihitaji majibu yao. Wanaamini akienda kwa mtume, akienda kuchukua vitu fulani tayari ameshamaliza, tayari ameshapokea kile ambacho alikuwa anakihitaji. Kumbe tayari ameshajiconnect kwenye madhabahu ambayo sio ya majibu yaliyo sahihi. Sasa hii kukosa uvumilivu ni hatari sana kwa wewe ambaye umeokoka, kwa sababu kuna wakati Mungu anataka akuletee kitu ambacho ndo kusudi lako wewe, lakini kwa sababu hauna uvumilivu unajikuta unatoka kwenye leli na muujiza wako unapishana nao. Kwa hiyo wewe ambaye unanifuatilia, unanisikiliza, hakikisha unakuwa mtu mwenye moyo wa uvumilivu, ukivumilia mpaka pale Mungu atakapoenda kujibu. Hapo ndipo utakuwa umepokea kile ambacho Mungu alikuwa anakupa. Sasa kuna wakati Mungu anakupima kwanza kwamba hiki alichokiomba huyu mtu, je, ana uwezo wa kukibeba, au ameomba tu kwa matakwa yake lakini uwezo wa kukibeba hauna. Kwa Mungu anaendelea kukuweka kwenye msingi ili aje akubebeshe huo mzigo ambao umeuomba. Lakini Mungu akiruhusu tu akupe huo mzigo, lakini huo mzigo hauna nguvu hata ya kubeba, maana yake utadondoka na utaishia njiani. Kwa usilalamike tu, kwa nini Mungu hanijibu? Kwa nini Mungu hasikii sauti yangu? Kwa nini Mungu mimi hanisikii? Kwa nini Mungu kwa nini? Yaani unakuwa ni mtu wa malalamiko. Sasa usio miongoni mwa watu ambao wanamlaumu Mungu pasipo kujua kwamba Mungu wewe anakupima katika level fulani. Ukiomba mwenzako akajibiwa, mfano wote mnatafuta kazi, mna vyeti vyenu vizuri kabisa, mmetuma maombi ya kazi. Rafiki yako akipokea maombi, majibu ya maombi yake ya kazi, wewe usilalamike wala usinungunike wala usiseme kwa nini rafiki yangu tu, kwa nini? Yawezekana kazi ambayo wewe umeiomba hauna moyo wa kuibeba. Kwa hiyo Mungu bado anaendelea kukutengeneza ili uweze kuibeba hiyo kazi. Haijalishi umesoma, kuna kazi zingine hata kama umesoma zinahitaji pia nguvu na uelewa wa hali ya juu sana. Sasa ukienda tu kwa kukurupuka unajikuta unaishia njiani. Sasa hii imewafanya watu wanahamahama sana makanisa. Wanahamahama sana makanisa. Leo yuko huku, kesho yuko kwa Maposa, kesho yuko kwa Kwani Musa, kesho yuko kwa sijui nani, kesho. Yani wanajikuta wanahama. Lengo la kuhama ni nini? Ni kwa sababu hawana uvumilivu. Ndio maana wanahamahama ili wakapokee baraka kwa mitume.
hii imekuwa ni hatari sana kwa kanisa hili tulilonalo. Imekuwa ni too much kwa kanisa. Muumini kukosa uvumilivu ni hatari sana kwa kanisa, kwa sababu hata mnapokuwa kwenye maombi ya kitu fulani, Mungu kama hajajibu kwa wakati ambao ninyi mlitaka ajibu, wataanza kunung'unika, wataanza kulalamika, mbona Mungu tumemwomba utupe vyombo vya kanisa, mbona hujatupa? Kumbe Mungu anawapima kwanza kwamba hivi vyombo nitakapowapa mna uwezo wa kuvilea au kuvitunza, au ndo mtaviunguza tuna umeme. Kwa bado mpo kwenye level ya kutengenezwa. Kinachohitajika ni nini? Kinachohitajika ni uvumilivu, uendelee kuvumilia. Hivi mnafikiri wakina mama huwa wanapenda kusafisha mavi, kwa lugha tu tafasiri vizuri, kusafisha mavi ya mtoto mchanga? Hawapendi. Ili ni ukweli, hawapendi, lakini kwa sababu ni mtoto wake anaendelea kuvumilia. Yani atashika, atafanyeje, anaendelea kuvumilia. Lakini leo sasa, hebu tuchukue sasa hatua hiyo. Na Waswahili wanasemaga mtoto hakui kwa mama. Hivi mfano wewe pamoja na umri wako huo uende kwa mama ukafanye vituko vya utotoni, utaeleweka? Hauwezi ukaeleweka. Ila wakati ule mama alikuwa anavumilia. Kwa wakati huu pamoja na uzee wako ukafanya vituko vya utoto, mama hawezi kuvumilia. Mama hawezi kukubeba tena. Mama hawezi tena kukuchukulia kama ilivyokuwa na kuchukulia kule. Ilikuwa inamtesa, lakini alikuwa anavumilia. Ndivyo hivyo na sisi tunaomba majibu, hatupewi kwa wakati. Kinachohitajika nini? Ni uvumilivu. Usihame kanisa kwa sababu ya Mungu hajakujibu. Unapohama ndo unapishana na muujiza wako. Unapohama ndo unapishana na baraka zako. Wengi wanaishi kwenye baraka ambazo sio zenyewe. Wengi wanaishi kwenye miujiza ambayo sio yenyewe. Baraka wameziacha nyuma, wakakimbilia baraka za ajabu, wakakimbilia baraka za kuona, wakakimbilia unabii wa kutabiriwa kwamba wewe maisha yako yatakuwa magumu sana. Lakini ukiendelea kuvumilia, nabii wa kwanza kwenye maisha yako ni wewe mwenyewe. Hapa mimi nilipo ni nabii wa kwanza kwenye maisha yangu. Nazungumza, Mungu nataka maisha yangu yawe hivi. Mimi mwenyewe kuwa nampa amri Mungu nataka maisha yangu yawe hivi. Lakini unapozungumza hayo, yani lazima uwe umekaa vizuri na Mungu, sio shabagana tu. Sasa hii imesababisha kizazi hiki cha leo kisione Mungu anaachilia baraka, na ndio maana wengi wanakimbilia kwa mitume, wanakimbilia kubeba maji, kubeba keki, kubeba takataka gani. Lengo ni nini? Lengo ni kupata miujiza, kupata baraka, kupewa majibu ya maisha yao. Kumbe wameingia kwenye njia ambazo sio sahihi. Kwa hiyo nini ninachozungumza hapa? Ninachozungumza ni kwamba wewe ambaye unanisikiliza, kweli yapo maombi ambayo umeyaomba kwa muda mrefu sana. Kweli yapo mahitaji ambayo umeyaomba kwa Mungu akutendee. Lakini mpaka leo tunavyozungumza bado upo pale pale, hujaona dalili ya kujibiwa. Sikiliza nikwambie, Mungu anakujibu. Unavyowaza wewe sio Mungu jinsi anavyowaza. Mungu anatuwazia mema. Mungu anatuwazia baraka. Mungu anatuwazia maisha ambayo wakati mwingine sisi hatujayapanga. Mawazo ya Mungu yapo tofauti na mawazo ya mwanadamu. Kwa hiyo endelea kuvumilia, endelea kunyenyekea, endelea kuomba, usichoke. Hicho unachokiomba endelea kukiomba kila panapoitwa leo, ili Mungu ajue kweli una uhitaji wa hicho kitu. Hivyo usikate tamaa, mwana wa Mungu, endelea kuvumilia. Uvumilivu ni neno kubwa sana. Subira kwa mwanadamu ni kitu kizuri sana. Ukisubiria, ukiwa na uvumilivu, ukiwa na subira, basi naamini utatoka kwenye level hiyo ulionayo na kwenda level nyingine ya baraka.
Mungu akubariki sana. Naitwa Benjamin Maega, tunaangaza pasipo angazika. Amen.